Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ametangaza siku 14 za maombolezo ya kitaifa baada ya zaidi ya watu 220 kufariki dunia katika mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na Kimbunga Freddy. Rais Chakwera ameomba msaada wa kimataifa kusaidia katika shughuli za uokozi na kulijenga upya taifa hilo baada ya mvua kubwa iliyonyesha kwa siku 6 kusababisha maafa makubwa nchini humo. Malawi iko katika hali ya janga. Kile Kimbunga Freddy imefanya ni kuturudisha nyuma ili hali tulikuwa tunajijenga upya kutokana na majanga ya kipindi cha nyuma. Naiomba jumuiya ya kimataifa kutuangalia kwa jicho la huruma kwa sababu tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada wa kuwashughulikia manusura ambao wamepoteza kila kitu. Wanahitaji vitu vya msingi, makazi, mavazi na chakula. Mamlaka inasema takriban watu 41 bado hawajulikani walipo kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha mafuriko na maporomoko ya udongo kusomba nyumba zao. Zaidi ya watu 4000 wamehama makazi yao na kwa sasa wanahifadhiwa katika majengo ya muda kote nchini. Rais pia alisema mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri uliidhinisha kutolewa kwa dola milioni 1.5 kusaidia maelfu ya Wamalawi walioathiriwa na dhoruba. Rais Chakwera alisema fedha hizo hazitatosha.